tena. Licha ya shule ya upili ya St. Charles Lwanga Kaptoboi eneo bunge la Mlima Elgon kaunti ya Bungoma kuwasajili wanafunzi wa kidato cha 4, imebainika kuwa shule hiyo haina vifaa ikiwemo maabara, afisi za walimu, huku baadhi ya wanafunzi wakilazimika kusomea kwenye jua kali chini ya miti, ambapo wito umetolewa kwa hisani kuingilia kati na kuinusuru. Mwalimu mkuu wa shule hiyo Shaban Wycliffe amesema kuwa ukosefu wa muundo msingi shuleni humo umechangia pakubwa kudorora kwa kiwango cha elimu, na huenda watahiniwa wa kidato cha 4 wa mwaka huu wakajipata pabaya kutokana na ukosefu wa maabara, madarasa na vifaa vingine muhimu. Tuna madarasa ya kutosha, wanafunzi wanasomea kanisa, alafu wengine wanasomea kwa tent, na wengine wa optionals wanasomea nje. Watoto hawajawahi kuona lab tangu kuja shule hii, na mtihani mwaka wa 2024 wanafanya KCSE. Hawajui Bunsen burner hata ni nini. Watoto hawa kwa ajili ya mazingira ambao wanakaa, wanakosa shule sana. Kwa maana hawana labda viatu, hawana hata sare za shule. Saa zingine hata wanalala njaa ndio sababu wanachelewa kuja shuleni. We came here to mentor young boys and girls in this school, and we've had a good time talking to them and trying to encourage them. We've also left them some gifts, which we know it's a small drop in the ocean. It's not enough, but it's a good start. We also have other pillars. We have other events like free medical camps that we have scheduled for the year.